Kibongo bongo imekuwa ni ngumu sana kupata picha za mastaa za zamani, yani kabla hawajatoka, zikionesha namna ambavyo walikuwa wakionekana, au sio? Yao wengi wamekuwa wakizifuta katika mitandao ya kijamii, hawataki kabisa kumbukumbu zao zisambae. Lakini kwa siku hii leo bwana, mimi nitakusogezea picha za mastaa wako 10 kutoka hapa 255 Bongo, namna ambavyo walikuwa wanaonekana enzi za utoto wao, au sio? Wapo wanaochekesha, lakini wapo ambao walikuwa wanamuonekano fresh tu, au sio? Yao, so tazama video hii mpaka mwisho uzione bwana picha zao za mastaa wako. Kuna Diamond, Platnumz, kuna Rayvanny, kuna Wema Sepetu, Hamisa Mobeto na wengine kibao. Yao, hii ni mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na story zote za burudani. Mimi naitwa Charles Skills, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay, basi moja kwa moja tudondoke katika list yetu na tuanze na namba moja, tusipunguze utamu, sio? Okay, msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Simba, sio? All the way from 255 Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao picha zao za utotoni ni nyingi sana, zipo katika platforms mbalimbali za kidigitali. Yao, unaweza ukapita pale Google ukimsearch Diamond Platnumz utakutana na picha zake mingi sana za utotoni. Lakini mimi nikusogezee tu wasifu wake bwana Diamond Platnumz kwa ufupi. Diamond alizaliwa mwaka 1989 jijini Daresalaam, hapa hapa katika hospitali ya Amana, na wazazi wake waliachana. Baadaye akaenda kuishi Tandale kwa bibi yake, yani mama yake akamchukua Diamond akaenda kuishi kwa bibi yake huko Tandale. Mwaka 1995 alianza nursery katika shule ya chakula bora huko Tandale Uzuri, lakini 96 akaanza primary ya Tandale Magharibi, na mwaka 2000 akaanza mbanga za kimuziki bwana alipokuwa darasa la 5. Na mama yake alikuwa mstari wa mbele sana kumsupport Diamond kipindi hicho alipokuwa akianza harakati zake za kimuziki, ikiwa ni pamoja na kumnunulia kanda za wasanii mbalimbali wakubwa kibongobongo, lakini pia kumsaidia hata kuandika mashairi ya wasanii wakubwa ili mtoto wake awe anafanyia mazoezi. Yao, so mama Diamond Platnumz amehusika kwa kiasi kikubwa kukuza kipaji cha mtoto wake. Hongera kwake bwana, au sio? Yao, huyo ni Diamond Platnumz. Na star wa pili ni Rayvanny Boy, Rayvanny. Jina lake kamili ni Raymond Shabani Mwakiusa. Huyo alizaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 1994. So unaweza ukaona pia picha za zamani bwana za Rayvanny. Noma sana, ni picha fulani hivi ambazo kiziangalia da zinaweza zikakupa inspiration, yani zikakutia moyo katika hustling zako, au sio? Yao, so hivi ndivyo ambavyo Rayvanny alikuwa akionekana kipindi hicho alipokuwa akihaso pale THT, na tunafahamu kwamba by that time Rayvanny alikuwa akifanya muziki wa hip hop, right? Okay, so Rayvanny ni moja kati ya wasanii wenye bahati bwana kibongo bongo. Huyu bwana yeye ni alivyoingia kwenye game hakuchukua muda mrefu sana, akashinda tuzo kubwa sana, aisee, tuzo ya BET. Hii ni tuzo ambayo inafahamika worldwide, yani ni moja kati ya tuzo kubwa sana ulimwenguni kwa sasa, au sio? Yeah, so mwaka 2017 alishiriki na akashinda kipengele cha International Viewers Choice. Yes, akatuwakilisha kimasomaso wa Tanzania na kuwa msanii wa kwanza kunyakua tuzo kutoka huko BET, right? Huyo ni wa pili bwana, na watatu ni Paula Kajala. Huyu yeye right now ana miaka 20, amezaliwa mwaka 2002, okay? Yes, na mama yake mzazi anaitwa Frida Kajala Masanja, baba yake ni Paul Matias. Wengi tunamfahamu kwa jina la P-Funk Majani. Okay? Yeah. So Paula kwa sasa na urembo wake ule maybe unaweza usi ikawa ni ngumu sana kuzipata picha zake za utotoni, lakini mimi nimepekenyua na kukusogezea, na hii ndio huwa kazi yangu. Hizo hapo. Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo Paula alikuwa akionekana enzi hizo za utotoni, picha hizi ambazo alipiga na mama yake mzazi. Yes, okay. Huyo ni Paula, na wa nne ni Hamisa Mobeto bana.
Hamisa naye ni moja kati ya warembo ambao kibongo bongo bado wapo hot. Yeah, hiyo ipo wazi bwana. Bado ni mrembo ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu alizaliwa mwaka 1994 huko mkoani Mwanza. Na Hamisa Mobeto ni moja kati ya warembo ambao walianza kitambo sana haso za urembo na umisi na mambo kayo. Mwaka 2010 alishiriki shindano la Miss XXL. Yes, ambayo yalikuwa yanaandaliwa na kipindi cha XXL cha Klaus FM. Sasa katika tamasha la Back to School Bash mwaka 2010, Hamisa akiwa shule alishiriki mashindano hayo. Yeah, so unaweza kuona zilikuwa ni ndoto zake long time ago. Huyo ni wanne, na watano ni Joketi Mwegelo. Huyu bwana yeye amezaliwa tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 1987. Yes, huyu ni moja kati ya warembo kulikweli kibongo bongo. Hiyo haipingiki, japo right now ni mheshimiwa DC tena, au sio? Yo, by that time back in days alikuwa ni mchezaji wa tamthilia, yani ni muigizaji. Yes. Yeah, lakini right now ni mheshimiwa DC ameamua kujiingiza katika siasa. Wengi wanaweza kuwa wafahamu kuhusiana na kile ambacho amekisomea Joketi, lakini leo hii ngoja ni wasanue. Kwanza kabisa primary alianza katika shule ambayo iliitwa Olimpio. Yes, lakini secondary akaja kusoma St. Anthony High School, na A-level akaingia Loyola High School, lakini chuo akasoma pale UDSM akichukua shahada ya sayansi ya siasa na falsafa. So kile cheo ambacho anacho hivi sasa cha mkuu wa wilaya akijaja kimagumashi, au sio? Yao ni kitu ambacho yeye amesoma kabisa, au sio? Yeah, so yupo mahali sahihi, hakupendelewa wala nini, ile teuzi ilikuwa imezingatia vigezo na masharti. Huyo ni Joketi Mwegelo. Na wa sita ni Zuhura Othman Sud. Hapa namzungumzia Zuchu. Yeye alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1993 huko Zanzibar, katika eneo linalofahamika jina la Kwahani, hospitali ya Mnazi Mmoja. Yes, na masomo pia yeye kuanzia chekechea mpaka sekondari alisomea huko huko Zanzibar, lakini alikwenda India kwa ajili ya kuendelea na masomo ya chuo, au sio? Yo, na Zuchu bwana huyu ni moja kati ya warembo ambao picha zao kuzipata za utotoni ni ngumu sana, lakini mimi leo nimekusogezea hizo hapo. So hivi ndivyo ambavyo Zuchu alikuwa akionekana utotoni katika picha ambazo amepiga na mama yake mzazi. Kuna picha chache sana za Zuchu mtandaoni, au sio? Yo, so huyo ndio Zuchu bwana. Na wa saba ni Wema Sepetu Madam. Yeah, Wema bwana jina lake halisi ni Wema Abraham Sepetu. Amezaliwa tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 1990. Huyu ni mmoja kati ya warembo ambao by the way tunaweza tukasema ni amebarikiwa ama amejaliwa urembo, lakini naye pia mtandaoni picha zake za utotoni hazimo, aisee. So unaweza ukajionea hapa, nimekupa fursa ya kumuona Wema Sepetu enzizo ambavyo alikuwa akionekana, na hivi ndivyo ambavyo unamuona, usio, right, okay? So Wema tunafahamu huyu ni moja kati ya warembo ambao wanafanya poa kibongo bongo. Mwaka 2006 alikuwa mshindi wa Miss Tanzania akikamata nafasi ya kwanza baada ya kumgaragaza DC Joketi bwana. Joketi alishiriki mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2006 na akapigwa chini na Wema Sepetu. Sasa aliyemshauri Wema Sepetu kushiriki, I mean, kujiingiza katika masuala ya urembo, Wema mwenyewe alidai kuwa ni Mange Kimambi. Inaweza kukushangaza, hao walikuwa ni washikaji long time ago, na Mange akakutana na Wema akamshauri bwana, hivi uko ni usiingie kwenye urembo na nini, na akaingia mambo yakawa poa. Yes, so hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyo bwana. Okay, na star mwingine ambaye huyu ni wanane ni AY Ambwene Allen Yesaya. Hayo ndo majina yake kamili. Alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1982 huko Mtwara. Yeye bwana anasema alikuja dawa mwaka 1999 akitokea nyumbani kwao ambapo alikuwa akiishi kwa wakati huo mkoani Morogoro, na alisoma chuo cha ufundi Ifunda pale mkoani Iringa. So akaja hapa Bongo
kwa ajili ya harakati zake mingine na nini. And right now AY ni moja kati ya mastaa ambao by the way ni wasanii bora wa muda wote, au sio? Wasanii wenye mafanikio, ma legendary hawa kwenye game, right? Okay, na watisa ni Raisi. Jina lake halisi ni Rehema Chalamila. Yeye alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1982 Iringa, Tanzania. Right. Huyu alishawahi kuwa ni mtangazaji wa radio kama ulikuwa ufahamu. Alianza pale East Africa Radio, lakini akapiga kazi mpaka Clouds FM Daresalaam hapo. Ila akaachana na masuala ya utangazaji akaingia kwenye mbanga za kimuziki, na mwaka 2003 RC bwana alidondosha album yake ya kwanza. So huyu ni msanii mwenye mafanikio makubwa pia katika game, and right now bado yupo katika game, au sio? Yeah, so huyo ni RC, msanii wa 9 na wa 10 na wa mwisho anayetufungia top 10 yetu ni Asley. Yes, Asley tunafahamu bwana, huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao walianza muziki tangu utotoni na bado anafanya poa mpaka leo. Juzi kati tu hapo umetoka kututambulishia record label mpya ambayo imemsign, au sio? Yeah, so Asley alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 1995. Jina lake halisi ni Asley Isihaka, na alianza kwa kutamba kwa ngoma yake anasema kwa mama mwaka 2011 akiwa chini ya mkubwa Fela, lakini baadaye akatamba pia na ngoma ya Niwe Nawe aliyoifanya na Mheshimiwa Temba. Hii ilikuwa ni kabla ya ile naenda kusema kwa mama, right? Baadaye ndo akaja akajiunga na ya Moto Band, wakapiga ngoma nyingi kali na nini na vitu kama hivyo, na mpaka hii leo ndo tunamzungumzia Asley ambaye anamiliki studio yake right now, lakini pia amesainiwa chini ya label kubwa ya Rockstar Music Africa. Hii ni bonge moja la label ambao pia ilishafanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Alikiba na nini. So unaweza kuona ukubwa wa label hii, noma sana. Bwana, hiyo ndo top 10 yetu, list ya wasanii 10 kibongo bongo namna ambavyo walikuwa wakionekana pindi walipokuwa watoto, sio? Nimekupa hapo na bonus ya umri wao, si ndio? Okay, mimi naitwa Charles Kids, haya ni mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.